kutumia kila siku. Utanivunja na baraka. Uimidiwe wewe siku. Utakufa yule. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Kumbe unasoma? Ndiyo. Unasoma mstari? Nasoma hapa niko Samueli mstari wa 18. Okay, ni hadithi nzuri. Unajua wewe ni kiongozi mkubwa sana pale kanisani. Na hapa najaribu kuweka somo vizuri kichwani kwa sababu unajua naenda kwenye ibada leo. Kwa hiyo mimi ndo pale naenda kusoma somo. Kwa hiyo najitahidi ili niweze kukariri vizuri. Ukifika pale, unajua tena ukifika mbele za watu wengi, unapopata una kitete mume wako. Kwa hiyo najitahidi ni yakariri ili nikifika pale. Halo, mzee. Ni kweli kabisa. Shikamoo. So unajua mke wangu wanasema samani nilikuwa naomba uje hapa nyumbani na mama mara moja. Inabidi uwe makini sana na uwembe usikukate. Kuna kitu cha dakika 20 tu samani, lakini samani kwa kusumbua, ila nakuomba sana mzee wangu. Naomba nisaidie kwa hilo tu mzee wangu. Sijawahi kusumbua lakini naomba tu kwa leo. Haya mzee wangu, nashukuru. Mama yupo. Basi hata wewe mwenyewe tu njoo. Hata wewe mwenyewe. Sasa mume wangu. Unajua leo kuna ibada Wacha mimi nikajiandae niondoke niende ibadani. Kwa nitarudi kwenye mida saa 6 nadhani. Bado nitakuwa tayari. Unajua hivi vitu mnaangalia kwenye. Kwa makini. Kwani kanisa kule juu? Kweli? Kanisa la hapo juu. Sasa mimi na kanisa gani nyingine mbao. Naona toka nimefika hapa. Au ni kodemo. Sasa nazidi kwenda. Alafu na hapo tu kweli unikodie boda. Sielewi ni jambo gani ambalo nakupenda sana. Kufika nyumbani kwako hapa. Sijui unaweza kanidokezea kidogo. Siku zote wanasema mwanamke mjinga kwanza samani ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Bila samani mwanangu. Kwa nini unasema hivi? Hili jambo la yeye. Aliimba Linux. Ni kama jua Linux. Si wimbo tu aliimba. Ndio maana nasema uwe makini. Kisije kimtu kasema hivi mpenzi, mimi nakutuza unaona hivyo. Kwa makini mke wangu. Unataka kuniambia na mwili wote ule. Kwa makini. Kwa maana yake kitandani go. Basi ngoja mimi nikajiandae, sawa? Usione tu ule mwili. Hana chochote. Haya. Baadaye. Sasa mimi mwezio. Mimi nilikuwa nawajua wanaume ambao wanapiga gym labda na miili mikubwa. Najua kitandani ni nginja. Mbe kazi bure. Kazi bure. Yaani hawana chochote. Sasa acha inyeshe. Kama ni muda huo. Tuone wapi panavuja. Kwani tusilifanye kesho? Hapana. Wanasema ya leo ni leo, asema kesho ni mwongo. Wanasema supu ya umbwa inabidi inywe ikiwa ya moto. Yaani mpenzi wangu, yaani ukijaga wewe na enjoy sana. Ulizo wapi? Utakufa yule. Shauri yako. Si ukija kukamatwa mimi simo. Unamwona yule alivyo na mibavu? Atakufinyanga na hivi anavyonipenda. Atakutupilia huko. Kwani basi mimi namuogopa. Au muogopi? Ni vile tu. Nikamwite. Bariki wewe pia. Yule baridi utanivunja na baraka. Muombe kama hivi. Unajua tena unajua nini? Yaani mimi natamani ningekujua kabla hata hujaolewa ili kufunga ndoa na wewe. Mungu ana makusudi yake. Pengine hata tungekutana kabla sijaolewa hata usingeniona. Sasa tena. Okay. Hai niko tukicheza. Chezi? Tucheze tena. Nani mwenzio mbona sijamuona hapa? Yupo lakini. Hajambo. Mke wangu. Hivi mzee? Walimaanisha nini kusema samaki mkunje angali mbichi? Kidogo bwana. Muda wa kuondoka usije tukakamata. Ninachotaka kukuambia mwanangu. Halo? Huo ni msemi wa Wahindi.
useme wahenga, yawezekana kukawa kuna jambo na ndio maana ukasema hivyo, lakini hiyo ni misali. Utakufa yule, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Kama kuna jambo Sawa mzee, naomba nikaa hapo nje. hapo nje. Basi hakuna neno. Samahani lakini Bila samani mwanangu. Wewe ni mwanangu. Umeniolea mwanangu, kwa maana umesharudi ule upande wa kwangu. Kwa hiyo lolote ni jambo la heri. Uwe na amani mwanangu, uwe na amani. mzee, Namba. samahani sana kuweka hapa nje. Ndio. Lakini naomba uvumilie tu kama dakika 20 na dakika 15 kwa sababu kuna jambo linakuja. Linakuja kutoka wapi yule? Wewe subiri tu hapa. Yawa mimi ni mzee na usiku huu baridi sasa yani sina kuaja, lakini kwa kuwa umeniita na jambo lenyewe lina uzito mpaka tunafikia hatua ya kukaa nje kwa muda huu, sio mbaya. Na ndio maana nimetanguliza samahani. Haina neno mwanangu. Niko pamoja nawe. Sawa. Niko pamoja nawe. Unajua nini wewe? Kati ya siku ambayo nimeenjoy toka nikufahamu wewe hii mama. Tunaenda huku, tunarudi huku. Tunaenda huku, tunapelekesha kuoa. Haka kabdindo kazuri mama. Unajua kwa sababu gani? Yaani mpaka mdogo wake akarudi. Wewe. Tutakuwa tumeenjoy sana. Wewe. Kwa kweli baby, hapo nimefurahi. Umeenjoy? Sasa mimi mwenyewe napeleka. Nijisanga ndio baby. Kila mara moja ili kuendeza. Sana muda. Wewe una nini lakini? Twende basi, utakamatwa hapa, twende. Wewe twende basi. Nina kuacha huko. Mama yangu. Mama. Shikamoo baba. Jambo. Mzee, kwanza samahani sana kwa ule muda ambao nimekuweka kwa dakika nyingi sana, na haya ndo matokeo yake ambayo tuko nasubiri. Mzee, huyu ni binti yako kama unavyomuona, na huyu kijana sijui anatokea wapi. Nadhani katika kumbukumbu yangu sidhani kama nadaiwa hata shilingi kwenye mali mlizonitajia kwa ajili ya huyu binti. Nilijitahidi hivyo, ila cha ajabu mzee, hiki anachonifanyia huyu binti yako, maumivu ambayo anayapata mzee, ni siri ya mkuki wa Masai kwa nguruwe. Ameniaga naenda kanisani, lakini katika kumfuatilia nikamwona anaingia kwenye hiki chumba. Hiki chumba ni cha ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu mimi. Yupo safarini, sijajua funguo alichukua saa ngapi, hicho sielewi mzee. Nashangazwa sana na tabia ya binti yako mzee. Ndio maana nikupigia simu
na nikasema uje na mama. Kwa bahati mbaya ukasema mama hayupo. Mzee, kuanzia leo wanasema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mungu naomba tuongee yaishe. Mzee, mwanao kazalao mbo chao kwa msala upitao. Kwa hiyo leo ondoka tu na binti yako mzee. Samahani sana, naomba unisamehe sana kama nakukosea mzee wangu, lakini mimi siwezi tena kuendelea naye. Nilikupenda sana Winnie, lakini nashindwa. Winnie, umefanya nini? Umefanya nini Winnie? Ndivyo nilivyokulea mwanangu? Hapana baba. Au mimi sio baba yako? Usiseme hivyo baba. Labda mama yako alikwambia labda baba yako mwingine. Hebu niambie. Hapana. Baba yako ndiye aniamua kunivua nguo? Kweli? Mwanangu, ndivyo nilivyokulea? Baba naomba unisamehe. Mimi naomba unisamehe baba. Yaani kuanzia leo. Nisamehe baba. Yaani kuanzia leo. Kweli baba nisamehe. Yaani katika ukoo wetu tabia gani? Ndivyo nilivyokulea? Hapana baba, naomba unisamehe. Kuanzia leo usiniite baba kwa tukio hilo linaloendelea. Mmeo namtendea hivi? Kweli? Hapa. Kwani msinde kwenye magesti ya watu? Nyumba za wageni zipo. Wewe unaamua kuzunguka unaingia tu hapa. Mimi na wewe mwanangu kuanzia hivi leo. Hapana baba. Paka mama yako atakapokuja utakuja kuongea na mama yako, lakini mimi basi kama kutakuwa kuna angalizo wewe na mmeo mmeshindana kugawana mtanijulisha. Kwa hiyo baba